Wakati fulani katika maisha yetu, tunakabiliwa na maswali na changamoto za kuwepo. Majaribu, matukio mabaya na mambo mbalimbali yanayotukera yana athari kubwa katika maendeleo yetu. Swali ni kwamba, tunawezaje kupata furaha licha ya matatizo yetu? Pili, tunawezaje kuwa na furaha maishani? Kwa hivyo basi, baadhi ya wanadamu huelekea kupata furaha, huku wengine watahitaji msaada wa kisaikolojia au msaada wa kimatibabu, kama vile wakati wa mfadhaiko. Hapa, kuna vidokezo vya kutusaidia kudumisha mtazamo mzuri wa furaha. Kwanza, tutazungumzia msaada ambao unaweza kukusaidia wewe ili kuwa na furaha licha ya matatizo yote ya ulimwengu wa sasa. Wewe ni kusahau yaliyopita. Ishi katika wakati wa sasa. Ingawa dhana hii inaweza kuonekana kuwa kubwa, hata hivyo ni ushauri muhimu. Hatuwezi kubadilisha yaliyopita, ambayo mara nyingi huambatana na matukio mabaya ambayo tunajuta. Kutafakari mawazo haya kunatuzuia kuishi kwa utulivu na chanya. Kwa sababu mara nyingi kuendelea kufikiria yaliyopita, ikiwa kama ulipitia mambo yasiyo mazuri, mara nyingi yanaweza yakakusababishia wewe kutenda vitendo visivyo vizuri, huku ukawa mkatili, ukawa muuaji, ukawa msharati, mlevi wa kupindukia, mvuta sigara na tumbako ambazo za ukali, huku zikakuletea afya mbaya. Kwa hivyo, kuendelea kukumbuka au kuendelea kuishi katika mambo yaliyopita, mara nyingi huwa hayasaidii wakati wa sasa. Kwa sababu kila wakati ukipita, unapita na vilivyo kuwepo wakati huo. Kila mara kunakuja mapya. Kwa hivyo, yale yaliyopita huwezi ukayabadilisha. Hiyo haiwezekani, yakishapita yamepita. Kwa sababu leo ukilinganisha na ilivyokuwa zamani, watu walivyokuwa wakiishi, nyumba ambazo walikuwa wanaishi ndani, namna ya kutengeneza chakula, yaani kupika chakula, namna ya usafiri, leo imebadilika kabisa. Huwezi ukachukua vile vitu ambavyo tulikuwa tunapitia miaka 20, miaka 25, 30, 100 iliyopita na ukayaleta kuishi nayo wakati wa sasa. Haiwezekani kabisa. Lazima uendane na wakati huu. Kwa hivyo, ikiwa kama ulipitia mambo magumu ya wakati uliopita, kwa watu aina tofauti, kuna watu ambao walipoteza wazazi wao, walipoteza watoto wao, walibakwa, walipigwa. Yaani matatizo yale labda mabaya ulipitia wewe kuliko mazuri mengi. Kulingana na watu ambao wanaoendana na masuala ya kisaikolojia, wanaonyesha kwamba ni lazima usahau yaliyopita. Jikaze uwezavyo ili kuyasahau, uishi leo katika maisha mapya.
Mfano, mara nyingi tunazungumzia kuhusu watu ambao walipitia maisha magumu na matatizo magumu nchi ya DRC Congo pamoja na Rwanda, ambapo palikuwa vita na mauaji ya kimbari mwaka 1994. Na Congo vita ilivyoanza mwaka 1996. Jumla watu wengi karibu wote wa nchi hizi mbili walipitia matatizo magumu kabisa. Yule ambaye amenusurika leo labda ameishi katika nchi jirani, au alinusurika kulingana na uwezo tofauti mbalimbali. Inahesabika kwamba kuna vilema vingi katika nchi hizi, walemavu wa kimwili, kisaikolojia, na wengine wako na matatizo ya trauma. So, msaada mkubwa ambao unaweza kuwasaidia watu kama hawa ni kusahau kabisa yale yaliyopita. Pia na watu ambao viongozi labda na wengine sio viongozi, lakini wakajikuta kwamba wameshurutishwa na viongozi wao ili kuwatendea wanadamu wenzao vitu visivyo. Lazima hawa viongozi wote waliosababisha huu mkumbo wote wa matatizo ya vita na matatizo ya kuwafanyizia wanadamu wengine vibaya waweze kusahau yale ambayo walikuwa wanatekeleza kwa ajili ya kuendelea kuwafanyia wanadamu wengine vibaya, wakayaacha, labda wakaomba msamaha, badala yake wakawa watu wazuri na kuanza kuishi maisha mazuri. Pia na kuwa na furaha. Kwa sababu moja kwa moja kinachoonekana ni kwamba wale waliosababisha hayo matatizo wanaendelea kuwa waovu. Wanaendelea na uovu. Kwa sababu miili yao na roho zao zinawashutumu kwamba wakiacha labda wanaweza wakapata matatizo mahakamani au matatizo aina tofauti, watu kuendelea kuwashutumu kwamba walichokifanya sio kizuri. So, kuendelea katika hiyo hali na kuendelea kuishi katika hiyo hali inaweza ikawasababishia kutokuwa na furaha duniani na magumu yakawa mengi kwao kuliko ambavyo wangeacha vitendo hivyo vya ukatili na kuacha kabisa na kukubali kuwatendea binadamu wengine vizuri na kukua kama wao. Kwa sababu kuishi kwa furaha, hutaishi kwa furaha msituni. Hutaishi kwa furaha pamoja na minyama. Hutaishi kwa furaha pamoja na miti. Lazima utaishi kwa furaha na wanadamu wenzio. So, kwa hivyo, ni vizuri utafute mbinu ambazo zinaweza zikakusababishia wewe kuishi kwa furaha pamoja na wanadamu wengine, huku umesahau yaliyopita na kujenga mapya. So, kwa hivyo basi, ikiwa kama wewe, kwa vyovyote vile, mtu yeyote yule ambaye ana matatizo ya kisaikolojia au matatizo mengine ambayo aliyepitia, sana sana wamama huko DRC Congo wanaendelea kubakwa, wengine wanaendelea kuuawa katika sehemu mbalimbali, huku wakiuawa na kubwaka katika ukatili. So, pamoja na watoto zao kuendelea kupelekwa katika sehemu za vita, huku wengi wakiuawa na kupotea kabisa. Hawajua watoto zao wako wapi,
wala wa ndugu zao wako wapi. Hili linaendelea kusikitisha, na hili sio tabia nzuri. Ni tabia ya kukataa kabisa. Ikiwa labda hizo nchi za nje zinazotaka hayo madini ya DRC Congo kuja kuwagombeza au kuwashurutisha kwa ajili ya kuyapata yale madini, lakini mimi sijakubaliana na wewe kwamba wakija wanakushurutisha wewe lazima pawe maafa ya binadamu au watu wako uwatie katika mtego wa maafa ili wapate yale mawe. Ni neno ambalo la kukataa kabisa ili uishi kwa furaha. So, ukisikiza yale yanayotukia leo DRC Congo, vita inavyoendelea, watoto wanavyofariki kila siku, vijana kila siku, ili linasikitisha sana. Sehemu zote za DRC ambazo ziko na matatizo, Kitiemo, Bukavu, Goma, Murenge, Minembwe, Masisi, Ukraine, Palestina, Urusi, hizo nchi zote ambazo ziko na matatizo, Sudani hatujaisahau. Ingekuwa vizuri watu kufikiria, kwa sababu wale wanaowagombeza kwa ajili ya kutafuta madini au kutafuta vitu huku wakiwadanganya, nafikiri hawadangani wenyewe, wanatafuta sababu zao wenyewe, wale wanaokuwa watumishi wao kwa ajili ya kuwatendea kabila zao vibaya au wandugu zao vibaya. Kwa sababu nalo lianzisha wewe vurugu, usifikiri kama hilo vurugu litaendea kwa zile zingine kabila peke yake. Kwa mfano kama DRC, sehemu ambazo ziko na vita, wewe ukileta vurugu, usifikiri hiyo vurugu itakuwa kwa kabila zingine peke yako. Lazima na wewe mwenyewe kabila lako litakosa usalama pia. Na wewe mwenyewe utakuwa na matatizo pia. Kwa sababu itakuwa vigumu wewe kuishi kwa amani ikiwa watu wengine hawaishi kwa amani. Haitakuwa kabisa. Ni lazima kukaa chini, kuacha silaha, kwa sababu unavyotegemea silaha, wengine nao wanakuja na silaha. Unavyotegemea kitumikisho chochote ambacho cha kumalizia binadamu maisha yake, wale binadamu wengine nao wanatekeleza hivyo hivyo. Kwa sababu ulimwengu ulivyo leo, huwezi kujigamba na kujidai kwamba wewe una akili kuzidi wote, una nguvu kuzidi wote. Hilo halipo. Dunia kama tumezungumuza ishi leo, sao yaliyopita. Leo dunia imekuwa vingine. Ikiwa kama wewe ulikuwa na nguvu ambazo ulikuwa unategemea wakati ule, labda ulikuwa mshindi, leo washindi wengine wanakuja. Kama Olympic, waliokuwa washindi wameshasaulika na kuna washindi wapya. Vivyo hivyo ulimwengu unavyotembea. Usiendelee kujidai mshindi wa kila wakati, haipo. Kama Marekani leo inaendelea kuwa na matatizo na kupigana kila siku na Uchina kwa ajili ya biashara, hii inadhihirisha kwamba siku zinavyogeuka vivyo hivyo na wanadamu wanageuka. So, jaribu kukaa chini na kufikiria kwa ajili ya familia yako, watu wako na wewe mwenyewe, ili uwe na usalama na watu wengine duniani. So, kipindi kitakachofuata nitajaribu kutafuta nchi ambazo hazijawahi kuwa na vita kabisa. Na hizi nchi ni nchi zenye maendeleo makubwa, na zilifanyaje ili wao waendelee kuwa na furaha kila siku, huku hawataki kusikia vita au matatizo katika nchi yao. Na isitoshe, unaweza kufikiri kwamba
hizi nchi, wanaoishi katika hizi nchi zenye amani hazijawahi kuwa na vita, ni watu ambao hawana kabila mbalimbali. Wana kabila nyingi na rangi nyingi, ila wao wamekusudia kutokuwa na matatizo. Na isitoshe zilikuwa ni nchi za ukoloni. Huku unaweza ukadanganywa kwamba ni wakoloni wamekuja kukudanganya, hapo ukawa mtu ambaye umesababisha vurugu kwa ajili ya kutafuta sababu katika kabila lako, wala watu wako, wala nchi yako, ili wapelekee madini au vitu wanavyohitaji katika hiyo nchi wale makaburu au wale wakoloni. Sivyo kabisa. Hizi nchi zilikuwa na wakoloni na pia wana kabila nyingi, lakini wao tutaona wakati ujao walifanyaje ili wasiingie katika huo mtego wa kuharibu nchi zao. Na wana madini mengi, na wao wanazo kabisa. Yale madini yanayozungumzwa Kongo nao wanavyo. Lakini wao walifanyaje? Na tena sio Marekani, sio Uchina, sio zile nchi kubwa kubwa. Kwanza Marekani na hizo zingine nchi zilikuwa na vita. Lakini hizo ni nchi ambazo special, wana madini mengi, wana kila kitu, na wana kabila nyingi na rangi nyingi. Lakini wao wameendelea kuwa na amani na wanaishi kwa furaha katika nchi hizo. So kipindi kijacho tutajaribu kuingia in deep, tuone walifanyaje. Labda inaweza kuwagombeza na wenyewe viongozi wetu huko DRC wafanyaje, au binadamu mwingine yoyote ambao amekumbwa na matatizo ya hii vita, ili waweze kuwa na furaha na kuwa na amani. Kwa sababu nasikia huko DRC watu wengi sana sana sehemu za vita, kwa sababu Kinshasa kwenyewe wao wanacheza ndomboro. Wao kwanza wajui. Yaani katika zile nchi ambazo hazina vita Kinshasa imo. Lakini mashariki mwa DRC special, watu wengi leo hawana mlo wa kula hiyo siku, au hawana kinywaji, chumvi hawana, dawa hawana, kwa sababu ya hao watu wamewaletea hizo vurugu na kuleta hizo sababu zao za kiukabila na sababu zao za kuonyesha kwamba wao wanaipenda nchi kuliko wengine, ili wajizoee yale madini na kuwapatia wale makaburu na kuwapatia wale ambao wanakuja kuyasomba na kuyapeleka kwao. Wanasahau kwamba wao wataendelea kupata matatizo katika nchi yao na watakosa amani na furaha, pamoja wao wenyewe pamoja na family zao na watu wao. So asante sana, shukran. Yehova azidi kuwalinda. Mungu aliyeumba mbingu na dunia azidi kuwalinda. Anafahamu siku ipi wale wa mama na wale watoto na wale wa vijana wanaendelea kuteseka kila siku, matatizo yatakwisha. Kilichokuwa na mwanzo kitakuwa na mwisho, kwa sababu jinsi namna ambavyo dunia inavyogeuka, yani jana ilikuwa jana, tuko leo, na ni vile vile ambayo tunayoishi nayo DRC leo, kesho hiyo siku yatakuwa mengine. Upendo sipopenda yatageuka, na unavyofikiria wewe uyarudishe nyuma, waendelee kuishi kama zamani, udikteta na vitu vingine, ujue kama dunia inavyokwenda na vile vile binadamu anageuka. Asante sana, shukran. Mungu awalinde, muendelee kuwa na usalama. Tunawaombea kila siku ili amani ipatikane. Asante sana, shukran, kwaherini.